Taarifa nyingine zinaarifu kwamba baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao ni wasanii wanalalamikia kutokamilishwa kwa kituo cha kurekodi muziki katika eneo hilo la Voi. Wasanii hawa wanasema kituo hicho kilianzishwa miaka miwili iliyopita, lakini hawawezi kukitumia kikamilifu kwani operesheni hazijakamilika. Mwanahabari wetu Keith Simiu anatupasha mengi. Naam, tuye radhi kwa hitilafu hiyo.